Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa majina mimi naitwa Aisha Otieno na ni Muislamu. Wakati ni Muislamu, niliona umuhimu wa kuingia katika dini ya Uislamu kwa sababu ni dini ya haki na watu wanapendana. Na nilipoingia katika dini ya Uislamu ya Kiislamu, wengine walikuwa wanicheka ati hiyo ni dini mbaya, vitu kama hizo. Lakini pia tuko na changamoto kama vile mavazi. So tulikuwa tunaomba kama tunaweza pata mavazi ili tuonekane Waislamu wazima, kwa sababu kuna marafiki zangu bado wananicheka eti Waislamu gani bado wanavaa kama kafiri. So ningeomba hayo tu manguo zije. Mashallah, shukran.